Rais alikupatia waziri ambaye alikuwa ameketi kwa kiti ambayo umeketi hii anaitwa Aden Mohamed. Tulikuja na yeye hapa Nzoia hapa. Ingawa mkutano tuliharakisha tulikuwa tuliambiwa mheshimiwa Mnyinyi alikuwa anapanga kuja kutufuruga tukaharakisha ile mkutano. Na yule waziri ambaye alikuwa wa serikali alituambia madeni ya Nzoia ilikuwa imefutwa na kumbe bado ilikuwa haijafutwa. Kwa hivyo wewe utuoneshe ile certificate isikuwe ni story kama ile ya waziri ya deni ambaye alikuja hapa na kuondoka kwenu.